Nimekuwa nikifundisha kwa Sunday faithfulness, I think, 2-3 Sundays. And today we are going to do the last Sunday concerning this topic about faithfulness. Wale ambao ni mara ya kwanza, we have tackled quite a lot concerning topic of faithfulness. Na leo nitakuwa na deal na faithfulness. We say we have 3 levels of faithfulness, probably because of those who have not been with us. Ningetaka tu ni paraphrase some of the things that we have gone through. We talked in length concerning faithfulness. We began by defining what is faithfulness. Na tukasema uaminifu ni kuwa royal, kuwa true, kuwa steadfast, kuwa sincere, kuwa honest, kuwa trustworthy and dependable. Amen. To higher authority. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema ya kwamba hiyo ndio jambo ambalo linatakikana kwa watu ambao wanajiita wa Kristo. Being royal to God, being royal to your bosses, being royal to your pastor, being royal to your parent, being royal to authority, it is very important. Amen? Amen. So we define what is faithfulness. And then we have 3 levels of faithfulness. What did we say? We said to kind of level tattoos of faithful. 1, levels. 1, we said being faithful to God. Level 2, being faithful to man. Number 3, we say, being faithful to yourself. And I think the first day we talked about being faithful to God. Ni mambo gani Mungu anataka uwe mwaminifu nayo? Mambo kama pesa, uwa mwaminifu kwa ndoa, uwa mwaminifu kwa maisha, kwa your bosses. We talked in length concerning that. Leo sitarudia sana. And then we came, we said, concerning being faithful to other men. Na tukaangalia mambo ambayo tunahitajika kuwa mwaminifu when we are being faithful to others. And we talked about being faithful with little things. When we are tested in that area, in the area of being faithful to men, tutajaribiwa kuwa waaminifu kwa hao watu kwa mambo madogo. Na ninakumbuka nilieleza a story, I think 2 examples. One example, ilikuwa example ya nani? Yusufu. Si ni kweli? Alipoachiwa nyumba ya mkubwa wake, anaitwa nani? Potifa. Angalie boma, angalie nyumba. Lakini akawa mwaminifu maana hangekuza bibi ya nani? Ya Potifa. We say that. Amen. Tukaangalia another example ya kuwa mwaminifu kwa watu na vitu za watu. Nani mwingine tuliongea mambo yake? Tuliongea kuhusu Daudi aliyekuwa mwaminifu na kondoo chache za nani? Za baba yake. Si tuliangalia hivyo. Na tukaona kwamba Mungu huinua watu kwa sababu ya kuwa waaminifu na mambo kidogo kidogo. Ukiwa mwaminifu na mambo kidogo, Mungu atakuinua atakuweka juu. Maana hatupandi miti kuanzia juu. Tulisema hivyo. Kuna mtu alikuja hapa akahubiri akasema ni kaburi peke yake inaanzia juu ikienda chini. Lakini mambo mengine yote inaanzaga wapi? Chini yakienda juu. Amen. Kuwa mwaminifu na mambo ya watu, mambo madogo madogo, iwe ni kanisani umepewa kazi, be faithful, kuliangalia in length concerning that area. Those 2 examples were examples concerning being faithful with little things and with other people's things. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Leo nataka tuangalie concerning being faithful to yourself. Being true to yourself. Being faithful to yourself or being true to yourself. And probably before we go to that subtopic, last subtopic, tuliangalia pia kuhusu dangers of unfaithfulness. Na wale ambao hawaja kuwa wakifuatilia, mnaweza kuomba vitabu. Sirudi hiyo, mtaomba vitabu muweze kuandika those words. They are very important. So, tukaangalia, leo tunaangalia concerning being faithful to yourself. Being true to yourself. Being faithful to yourself. Hallelujah. Yes, being faithful to yourself. Tutasoma maandiko kadhaa na najua ya kwamba Mungu anaenda kutubariki. Niseme hivi, we cannot be faithful or we cannot be true to ourselves before we discover who we are.
sija soma maandiko kitasoma. Tafadhali nifuatilieni. Hatuwezi kuwa waaminifu kwa sisi wenyewe kabla hatujajielewa sisi ni akina nani. Moja wapo hatari tulizo nazo siku hizi za mwisho ni watu ambao hawajajielewa wao ni akina nani. Most of the people are following and imitating others because they don't know who they are. Amen. Amen. Now he is not exemption in churches. We have people who are in churches, they do not know whether they are born again. Nimeona wakati dikona mesema, wale ambao ni washirika waigue mikono. And almost half the church, hawajaigua mikono. Meaning they don't know whether they belong to this church. Au wao ni wageni, au wako wapi. And that is the major problem with many people. They do not know who they are. And you will never be faithful to yourself before you discover who you are. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu anaitwa James John. Amen. Ana majina mangapi? Mawili ya ubatizo. Lakini ukiangalia matendo ya James haiko ndani yake. Matendo ya John haiko ndani. Unakuta mwingine anaitwa Marian. Na ndio hapo hapa. Na hapo church. Lakini hana matendo ya Maria wa Biblia na hana matendo ya nani? Wahana wa Biblia. That is the confusion that is going on. People are in churches, they do not know where they are in church, they do not know where they are going, they are just here. Amen? Amen. Na ni ngumu kuwa mwaminifu kwa kwako wewe mwenyewe kama haujajitambua. Somebody say that when a purpose is not known, abuse is inevitable. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ningeomba tu Bwana nisaidie niongeleshe mtu ambaye amekuja leo na unaishi maisha ya kutangatanga makanisani na maisha kwa sababu hujajielewa wewe ni akina nani. Leo ningetaka niongelee mtu ambaye ameishi maisha haya ya confusion maana hajajua yeye ni nani. If you can remember the story of the prodigal son, na kila mtu hapa hajajua anajua the story of the prodigal son. Prodigal son, one of the major problems that made him to waste his wealth, the wealth of his father, ni kwa sababu number one, hakuwa anajua his position in his father's house. Alikuwa na problem ya his identity. Man, the Bible says he went far away from his father, but when he came back to his senses, it is like he had lost the identity. When he came back to his senses, ndio alirudi nyumbani. Amen? Amen. You never be trustworthy to yourself. You never be faithful to yourself before you discover who you are. Amen? Amen. Uliza kidani yako ndio huyo. Who are we in Christ? That is where we begin. Who are we in Christ? Who are we? Sisi ni akina nani ndani ya Yesu? What is our position in Christ? Who are we? Before you answer that question. Amen? Bwana Yesu asifiwe. And when you answer that question, that is the time your life will begin to take shape. People will not take advantage of you. People take advantage of others because they don't know who they are. Nilikuwa ninasoma historia ya Britain. Na walikuwa nasema ya kwamba Britain, kuna hii family unaita the royal family. Unajua royal family? Royal family, kuna the family of Queen Elizabeth. How do you want to come in the lineage of royal family? Na nilikuwa ninasikia ya kwamba one of the training members of the royal family hupitia ni kufundishwa kuwa they are not just normal citizens. Wako, they are different from other people. Na huyo mtoto kagia kakua kadogo, kana kuwa kakijua her or his identity. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise atajikuta akikula mithura na watu wengine kwa barabara. But the moment they are wanafundishwa mambo haya, wanajua who they are, they behave number one like royals. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanajua ku behave like royals. Wanajua kuongea like royals. Wanajua kufaa like of the royal family. Wanajua their identity. Wanajua haki zao being in a royal family. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta maisha haya watu ni tofauti sana na maisha ya watu wengine. Amen. Na ningetaka kuomba tu Mungu anisaidie kanisa kufahamu who we are in Christ. Because many things that are happening, they do not just happen because ya kukosa Mungu mahali.
These happen, bad things happen to good people, and even bad things happen to bad people. Sometimes it is because of not knowing who people are or who they are. Bwana Yesu asifiwe. Na ningeomba leo Mungu anisaidie tu nikufikie tu moyo wako. Nibadilishe watu akili hapa waweze kuelewa who they are to themselves. Who they are before God so that they can be faithful to themselves. Bwana Yesu asifiwe. Niliombea watu kadhaa hapa. Mtu anakuja hapa na mashida zake na unamwombea na anakuambia pastor from today mimi nasikia ni maisha yangu nimebadilika na nitafuata Mungu. But with the time unakutana na huyo mtu ambaye resort tu yale maisha ambayo alikuwa na anaishi. Na nimekuwa nikijiuliza wale niko nauliza my wife what is happening? Ni nini nakuwa mbaya na watu kwa sababu unakuta mtu amekuja na shida very very severe. Lakini the moment you pray for him or her, she forget and go back to the same problem or to the same thing that brought the problem into her life. Bwana Yesu asifiwe. Nimerealize one of the major problems ni watu hawaja discover who they are. Amen. Somebody say, gurue ni gurue, dani sio nje. Ukiosha gurue na uite marafiki wakuja waone gurue yako, itakuaibisha maana ni gurue wapi? Dani. Unanisikia? Utaiosha na ufarishe nguo, lakini within the next few minutes, gurue atarudi kwa matope au garagare maana ni gurue wapi? Dani. Naye Mkristo ni Mkristo dani, nje ni manifestation. Amen. Unaweza valisha mtu wa miraa na pope suit na tie na umuita pastor, but in the next 1 week hiyo suit itakaa kama mtu wa miraa na hakuna mahali imeuzwa, lakini there is something within him inafanya hata suit isikie nimefaliwa na mtu wa ni. Kwa hiyo nataka kusema hivi wapendwa, if we are going to be faithful to ourselves, we must first discover our identity. Who are we? Amen. Who are we? Yeremia, hata kufanyisha shughuli na wewe huna uchungaji ndani, you never become a pastor. Amen. Ninaona kada vijana wakitaka kuwa wachungaji wa nafasi it's very expensive. Lakini unakuta tabia ni za haja kuwa ndani mtumishi. Mtumishi ni ndani, nje ni manifestation. Na hiyo ndio kitu wapendwa nataka niondoe leo. Maana watu wengi ndani hatutabadilika. Kuna ule utu wa kale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na usipobadilika ndani nje kuwe ni manifestation. Hata ukibadilisha nje hauta maintain, hauta sustain. Maana ndani hakuna. Hallelujah. Kwa hivyo if you are going to be faithful to ourselves, to our lives, we must number one understand our identity in Christ. Who are we? Ask your neighbor, who are you? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata uende Bible school, uitwe ufanye degree au diploma in theology, you never become that pastor before transformation takes place inside. Amen? Amen. Bwana Yesu asifiwe. So nimetaka tusome maandiko kidogo and then we keep on because of time. Leo nikataka twende haraka. Number 1 nikataka tuelewe hivi. God can transform everybody. Musia dike tawabia wakati wa kwani. God can transform everybody. Hakuna mtu hawezi badilika. Lakini mabadiliko lazima yaanzie ndani yakienda nje. Are we together? First Peter chapter 2 verse 9. Let us first check who are we in Christ. First Peter chapter 2 verse 9. The Bible says, but you are a chosen generation. Wewe ni kizazi teule, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light. This is what the scripture says concerning you and me. Mtu yeyote ambaye amepatia Yesu maisha yake, kulingana na maandiko, Biblia inasema huwa anabadilishwa, anakuwa nini? Anakuwa kizazi teule. Amen. Huenda labda ubakishe majina yale ambayo uliitwa, your native name, Joseph Kalonzo au Joseph Mudhiani au Mudhini or whoever, Kirago, Mwangi, Onyango. But once we give our life to Jesus, the possession, when God looks at you, he sees you as a chosen person. Tafadhali mnishike. Anakuona kama mtu aliyechaguliwa katikati ya watu wengi.
Amen. Anakuona kama mtu ambaye ameingia kwa royal priesthood family. Amen. Anakuona kama mtu aliyeingia katika taifa teule takatifu. Anakuona kama a peculiar person. This is the position and the view of God concerning whoever has received Christ in his life. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Hakuoni tena kama garagaria ile majina tumezoea kuitana na kujiita kama gendegendege, unajua gendegendege, kama womu, kama kitupule, kama hasura. Lakini wewe nikisema hiyo, kuna watu wataanza kusema umeanza kuingia maeneo yetu wewe. Wacha niachane na hasura. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Please leo mnishike, kwa sababu watu wengine hapa kile tunahitaji ni marekebisho tu ya mioyo na akili zetu. So when God looks at you, how does he see you? And this is how God sees you. Tumesema anakuona kama bali ya taifa teule. Na ni kwa nini Mungu anatuona hivi? Sababu anasema hapo chini part B, that we should show forth the praises of him who have called us out of darkness into his marvelous light. Meaning, before we knew ourselves who we are, tulikuwa ndani ya giza ambao malaika alitumbia asubuhi. But once we have been converted, the view of God towards our life is this peculiar person, royal priesthood from a holy nation, a peculiar person that is chosen of God, that you should show forth the praises of he who has called you from darkness into his light. Amen? Amen. So wakati tunataka kujidefine who we are in Christ, who are we? We are peculiar people. Amen? Amen. Who am I in Christ? I am of royal priesthood. Who am I in Christ? I am from a holy nation. Who am I in Christ? I am a peculiar person. Amen? Ni mimi ni nani ndani ya Kristo? I am wonderfully and fearfully made. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 You know, it is known, one of the things that when a white man came in Africa, moja wapo wa maeneo alishughulikia mu Africa ni kumuonyesha his inferiors. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Si tumebeba hiyo mentality for generations. Mu Africa na mimi before a white man. Yes? Tulifundishwa hivi. Ukiona mtu mweupe unaona ni kama malaika. Si tulipo? Haya. We have grown in that mentality. But I want to ask a question. Is there a difference between a white man and a black man? No difference. In fact, many black people, they are very smart. Very, very intelligent. With high IQs. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini ndugu zetu weupe walifanya hivyo? So that they can dominate and rule blacks. Si ni kweli? Amen? And that is what the devil wants to do in the lives of believers. Akuonyesha you are good, you can settle for less, you can't achieve this, maisha yako ni ya chini. But I want to say this, when you discover your identity in Christ, kuna mambo mengine utaanza kukataa. Amen. Ningekuwa hivi ningesema amen. Kuna mambo mengine utaanza kusema from today kuendelea, no. Hii sio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo haya yote wapendwa yanatokana na kudiscover your identity in Christ. Nimesema hivi, you never be faithful to yourself before you discover who you are. Amen. Amen. Ifanyeni namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uliza jirani yako who are you? Kama unajiona kama mkamba tu, you can behave tu kama mkamba. Eh? Kama unajiona tu kama gekoi, you can behave tu kama nini? Kama unajiona kama tu jaruu, you can behave kama nini? Jaruu. The thing God wants us removed from us. We see ourselves with a different light. Yes, maybe they will do. But the Bible says, I have given my life to Christ. I no longer hold the views and the tradition from my tribe. Amen. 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 Let's get Jeremiah. You will not behave like Nkamba when you see yourself in the light of the word. Amen. You never become an effective preacher if you are still seeing yourself with the light of the tribe. Isn't this clear? How do I be an effective pastor, an effective preacher, an effective leader, so long as you see yourself in the light of the tribe of life? Because when I do his makabila zetu, kuna mambo huwa wanahold pia.
mambo kama ya ushirikina unakuta makabila mengine ya na belief. Amen. Lazima uwe na kamote. So na nisema hivi wapenda na munishike. Kama kuna kitu inakuanga strong, sometimes more than the word of God is tradition. Najua kuna watu wataza, nah, ya bana, but I want to say this. Mtu ambaye amefungwa na mentality ya from his tribal tradition, huyo mtu kumbadilisha ni Mungu tu asaidie. Otherwise, you live a life that you want to serve God, but tradition have taken higher life in you. You never serve God effectively. Na hiyo ndio nataka Mungu atusaidie kwa hii kanisa. Tuache kufikiria kama from our tribal kakurus, mimi ni Mkikuyu. Unafikiria kama mjadhi, unafikiria kama mkama. Ukihubiriwa neno la Bwana una litafsiri kulingana na your tribal culture. Sisi wa kama tunafanyana. Mkama lazima ajielewe. Ajijue. Si mnajuaga vile watu wanaongea. Kitu ikitendeka timana. Bana sio kule. Hata kwa panya ikipita kwa nyumba timana imetumwa na mimi please. Na ni kawaida panya kuwa kwa nyumba sometimes. Ni kawaida sometimes kuwa kuona mende kwa nyumba. But if you have that tribal mentality, you will always think in those dimension and direction. Na neno la Bwana halitafanya kazi kwa maisha yako. Hata uende kanisa gani, hata ile mhubiri anahubiri anapiga soma soma, you will never be helped. So long as interpretation of your thinking and interpretation of things equal in line with your tribal traditions and cultures. Bwana Yesu asifiwe. Amen. In fact, watu wengi wakiingia kama uko na those thinking mentality, ukiingia kwa kanisa unaanza pastor ni kabila gani? Au unaambiwa ni wa Central. Anaitwaje? Wow. Ile ni kunyang'anya mnanyang'anya wote. Bwana Yesu asifiwe. Because watu wengi hiyo they see things and interpret things in the lenses of tribal lines. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wakapo na nyaraka kama mkibuga. Wako ni bila mwezi ino mkubo. Ni mtoto moja tu ameiwa pale nyo. Hallelujah. Kwanza, they digest things from tribal lenses. Ni mkibu. Wanachukua sifa za wakikuyu zote. Wanajua kwanza kama watu kono. Basi. Kwa hivyo yu kanisa ni kunyagani wanagani. Hata tukitisha pesa, hata tukweke maono pale our vision you don't believe. Shiriani hapi. I remember, by the way, I remember kuna wakati kilikuwa tumungue. Ilikuwa hii, hii plot. Ilikuwa hii plot. And one lady, ambaye siwezi taja jina lake, alikuwa kutoka Easter. Sita taja kabila yake, nimesema Easter. Najua Easter ni kubwa, siwa hivyo usinetee vitu. Akaikuwa na siyeza kuuliza kusema, ati hiyo plot imeandikwa jina ya nani. Sawa sawa. Na itawa issue, na some people left church, sababu plot haidi adikuwa kanisa, miadikuwa jina ya pastor. Na itawa issue, I'm telling you, she left. Sasa huu ni mtu ambaye ameokoka, amejawa roho, anaenda mbinguni express, lakini huku, kuna shida, maana anafikia in terms of tribal lenses, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisaidie mtu hapa, because if you are going to serve God effectively, na tutumikia Mungu hata kwa hii kanisa, lazima tuondolewe hiyo identity, hiyo mawazo ya kikabila, so that we can know who we are. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubidi kuzaliwa ukiwa Mkikuyu ndani. In any case, hakuna mtu ambaye aliamua kuja Tanzania. Na kama ulituma application, tafadhali tueleze leo ilifika namna gani kabla hujakuja. Kuleke ulijikuta Mary, si kweli? Si ni Mary wangu. Ulijikuta mbele. Saidia hiyo. Hiyo kajote imeweza kuwa mimi. Huja pande hii kwani unamchukulia wapi na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sisi wa kama. Sisi wa Luya. Sisi wa Jadhi. Tunafanyanga makumbusho. Na hakuna mtu anaenda kuzitoa hapo. Na unasema hiyo ni mambo tumeyakuta na tutaendeleza. Wacha nikwambie, the word of God will never be effective in your life so long as you are holding things that do not align with the word of God. Kama utakuwa
kuokolewa na ukombolewa, lazima kwanza mawazo yako uanze kujiona vile Mungu anakuona. Amen. Mungu anakuona namna gani? Nimeeleza. He sees you as a royal of a royal family. He sees you as a son or a daughter in the kingdom. He sees you in a different light. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kanisa vinajua tutaenda bali na Mungu atatuinua. But for moments we are thinking in the dimension of a tribal life, we'll never go places. Amen. Amen. Una mtu ninasaidia? You never be faithful to yourself so long as you have wrong mentality concerning your identity. Kama haujioni vile Mungu anakuona, you will never sound God effective. Can I show you in the Bible? Jeremiah alikuwa na problem. One of the problem alikuwa nayo ni hii. Hiyo mentality, you know, kujiona mdogo. Sawa? Alikuwa anajiona mdogo Jeremiah, na before men alikuwa anajidunisha. God came because he had ordained Jeremiah as a prophet to nation. Like I'm talking to Jeremiah, don't say you not go. Maana mimi nikikuangalia na kuona nabii wa kitaifa, nilikujua nikakuteua kabla hujaumbika katika tumbo ya mama. Maana Mungu aliona Jeremiah, akaona Jeremiah nimemchagua, lakini yeye hajakubali kulingana na vile Mungu anamuona. Mungu akamwambia, do not fear their faces. Usiogope nyuso zao. Maana Jeremiah alikuwa na shida za watu ambao wako na nyuso ngumu. Akisimama mbele ya watu ambao wako na nyuso ngumu na anaogopa kuambia ujumbe wa Bwana. Mungu akamwambia Jeremiah, you must see yourself right so that you can serve me right. Amen? Amen. You must not fear them. Know who you are, Jeremiah. Before you came in this earth, Jeremiah, I knew you. Nikakuita nabii wa kitaifa, usiogope. Maana his identity was compromised by what was going on. Watu walikuwa wanamwambia ni mtoto. Akaambiwa na Mungu, Jeremiah, usijiite mtoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ni watu wengi kwa Biblia, Mungu alideal nao before our exposure. Gideon alisema aje? Alisema mimi nimetoka kwa familia dogo na mimi ndiye mdogo kwetu. Na ikawa ni kikwazo kwa Mungu kutumia Gideon. Mpaka malaika akamwambia don't say that. Bwana Yesu asifiwe. You are a warrior. Amen. Amen. God in a revealed another version of who Gideon was before Gideon even knew it. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua niko na manabii hapa. Niko na wahubiri wa kitaifa, lakini saa hii unajiona kama mkaba. Unaangalia kwenye kasikia vile kumekauka. Unashangaa sasa kwetu unaweza toka mtu wa maana, acha nikwambie, jielewe, unaweza fanyika. Unakumbuka wakati Obama alikia kampeni, alikuwa anasema yes we can. That was his slogan. Maana for a long time Africans were kuliadua hatuwezi, lakini yeye akawa the first black American to become the president of who? Of US, the most powerful nation. But he had another heart. Akasema yes we can. I want to say yes you can. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwa kamtu kadogo. Yes, you can. Hallelujah. Unaweza endesha V8. Sema yes, I can. Unaona tabia wengine wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na nyumba yako. Sema yes. Hallelujah. Hapa hatujakuja kupea watu pesa. Tumekuja kubadilisha watu mioyo na akili. Wajielewe na wajione who they are. You can become a national figure. Say yes, I can. Yes, I can. You can have the biggest business in this town. Say yes, I can. Yes, I can. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, kubadilisha mioyo ya watu ni ngumu. It takes God. Lakini itajitia moyo. Amen. Daudi alipokuwa anasumbuana na Sauli his father-in-law, kuna jeshi, Biblia inasema walikuwa watu baradhuri, watu wasiokuwa na uwezo na nguvu, watu waliojiona wachache na wadogo, hawana uwezo, hawana nguvu. Lakini walipokaa na Daudi, the Bible says the 400 men became mighty warrior of David. Nini ilibadilika? Ni mawazo na roho iliyokuwa ndani yao, wakapata roho ya Daudi. Naomba leo Bwana kuonyeshe who you are. Amen. Ah, I pray in Jesus name. May God reveal to you who you are. Amen. You are mighty woman of valor. Amen. Wewe ni mama shujaa.
their life by what they are going through. Does it mean you have to like one? Never define your life by what you are going through or by what people are saying. Maana if you settle in that direction, you never manifest. Na hicho ndicho shetani anataka ufanye. Akuonyeshe wewe ni kule huku soma, ulifika standardi yenu. Wacha tuambie, do you know nilikuja ku realize wale watu mnaita millionaires na billionaires of earth, most of them hata hawakumaliza university. Eh? Ya kwa ni pasta unapiga masomo. Hata sahi ni kwa shule. Mimi sipigi masomo. Masomo ni muhimu. Sawa sawa. But I want to say this. Wale watu wana make impact on this earth, the so-called billionaires and those who are living mark, ni watu ambao hawakuwa na kisomo kubwa. But they discovered they knew they are. Failure did not stop them. Amen. They failed yes many times. Lakini eventually, they, every time they fail, they could start. Amen. Amen. Don't define yourself by where you are today, because your tomorrow will be different and your tomorrow will be better. Amen. Say amen. Amen. Hallelujah. Nimekata. Wengine tukua shule mwalimu wa hesabu alikuwa anakuangalia na kuita ng'ombe, baptize same time. Amen. Na wengine tukatoka kwa shule na those mentalities. Mwalimu alikuambia you are good for nothing. And even today you still think you are good for nothing. I want to say that you are not good for nothing. Amen. You can become someone. Amen. Just have different mentality. Yes. Have a different heart. Yes. Have a different mind. Yes. Unaweza fanyika kwa jina la Yesu. Ambia jirani yako jiamini. Jiamini. Wengine hata wakitembea kwa maana yeye. Hata na hizo mambo. God can make you become anything you believe. Amen. When Moses went to Egypt, akaulizwa Mungu akamtuma, alikuwa anauliza Mungu nitawaambia wewe ni nani. Mungu akamwambia tell them I am. Unajua maana hiyo ni nini? Mungu alikuwa anamaanisha I am, I can become anything you make me be. Amen. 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 God is not limited by your limitation. So long as if you make him your provider, he becomes your provider. If you make him your you know, God can become anything. Make him anything, he become anything. That's why he has no particular name. He is I am. Mimi ni I am. I am sio jina, it's a title. I can become anything. Amen. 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 God can become anything you make him. Amen? Yes. Wengine Mungu wetu hajapita hii kama msalaba watu wanaekaka hapa. Mnaona hii kama msalaba watu wanaekaka hapa? Some of us have our gods wametoshana na hiyo kabisa. But I want to say this. We serve a bigger God. Amen. Understand who you are in Christ. Yes. Na kwa labda mzee wako anakuangalia kana anakuita ng'ombe hii hata sivi ni kwa kwa nini. But I want to say this. Amen. Amen. You can become anything. Don't settle for less. Do not allow men diminish you because you don't have money. Usiruhusu watu wakudumishe maana huna, maana kesho yako can become brighter. Amen. Understand who you are. Know your identity. Amen. In Jesus' mighty name. Mimi najua nataka kuinua jeshi kubwa hapa. Yes. Watu ambao watakuwa watu wa msaada kwa hii huduma. Yes. Na kwa hiyo tunajenga ile kanisa kubwa ya watu maelfu kadhaa. Maana mimi sioni leo, naona kesho. Naona watu ambao wataweza kusimamia wengine. Amen. I want to raise an army. Yes. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kama mentality yako ni ya kijiji, inababika. Hakuna unasumbuliwa na mambo ya kijiji. So tumesema hivi, nimetilia mkazo sana concerning you cannot be faithful to yourself before you know who you are. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So, let's read another scripture. Masa yangu inaendelea kuisha. Tumesoma 1 Peter. Tumesoma 1 Peter. So, let's read John chapter 1 verse 12. The Bible says, but as many as received him, to them he gave power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Amen. Please, ningetaka mwelewe, I'm dealing with the identity issue here. Wale ambao waliompokea maandiko inasema, aliwapa nguvu ya kufanya nini? Ya kufanyika mwana.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Meaning it takes power to defeat something. Amen. Amen. But some of us, you have already been defied by our tribal lines. Where are you? Amen. But when we receive Christ, we get power to defeat those definitions of men. Those definitions from our tribe. We get power to become what God says. Amen. Mpendwa hauna sababu ya kujidunisha kwa sababu ya kabila lenu. You have no excuse kujidunisha kwa sababu ya kabila lenu, kwa sababu ya jamii yenu. You have got power to become. Amen. Amen. Waliotokea maandiko inasema Mungu aliwapa nguvu ya kufanyika nini? Mwana. Abia jirani yako kuna nguvu ya kuwa mwana. Amen. Amen. Romans 12 verse 2. And be not conformed. Romans 12 2. Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good, acceptable, and perfect will of God. I'm dealing with identity here. Na tafadhali nifuateni. Nataka mtu abadilike. Maandiko inasema hapa. Na ukiona kitu Biblia inasema ni kuna uwezekano. Amen. How easier to become that. Biblia inasema, be not conformed to this world, meaning kuna uwezekano au kuna wepesi wa kuungana au kuambatana na viwango vya dunia. Amen. Hebu wapendwa, hebu angalieni vile ilivyo rahisi siku hizi. Ukifanya kitu ambacho ni cha aibu kina trend. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Toa kuo uingie Facebook. Uone kesho tunakuwa tunaona following ya 3000 if not there. Sawa sawa. Faa vizuri, kaa vizuri uone kama kuna kitu mtu atakufuata. Standard za dunia ni hizo. Si ni kweli? Na ndio maana mnaona wadada wanaingia Facebook. Wanapigwa picha na hapa nyuma na anaposa. Maana atapata likes mingi. Si ni kweli? I want to say this. Those are standard of this earth. Biblia inasema tusiungame, tusifanane na viwango vya dunia. Maana viwango vya dunia ziko chini ya kiwango cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. But be transformed. The first level of transformation wapendwa is not the body. It is the mind. Be transformed where? In your mind, by renewing, not removing, by renewing of your mind, that you may prove that which is good. Kwa hivyo, hawezi jua mapenzi ya Mungu kamili, pasipo na wewe kubadilishwa katika nia za mawazo yako. Amen? Na hiyo maana mnaona kuna watu wana abuse mambo ya maana sana. Kama injili, unasikia mtu anaidunisha, sababu hawezi ona udhamana wa injili, maana yeye mawazo yake bado ni mkamba, bado ni mjade, bado ni kiburi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You can't prove what is good and acceptable and perfect will of God before there is a renewal in your mind. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 1 Peter chapter 4, verse 3 and 4. For the time past of our life may suffice us to have brought the will of the Gentile. When we walked in lavishness, lust, 1 Peter chapter 4, verse 3 and 4, to is lust, excess of wine, revelling, banqueting, maruga, aubash, and abominable idolatries. When in they think it strange that you run not with them to the same extent of a riot, command speaking evil of you. Who shall give an account to him that is ready to judge the quick or the living and the dead? Now here Paul is talking about maisha ya mtu ambaye hajajuana na Kristo. Maisha ambayo tulikuwa tunaishi before we came to the light. Anasema maisha yetu yalikuwa hivi. Yalikuwa tunaishi kulingana na kule tumetoka kama watu wa mataifa. Tulikuwa tunatilia mkazo mambo ambayo haina faida kwa ufalme wa Bwana. Na mambo haya yametajwa pale kama lust, mambo kama ya tamaa. Amen. Ni mambo hayafai kuwa katikati ya watu ambao wamefunguliwa
na ni wa mbali na Kristo. Lakini mambo haya yote yanapatikana kwa watu ambao bado hawajakuwa renewed, hawajapokea nguvu ya kuwa wana wa Yesu zidi. Maandiko yanasema we use or we were given to lust excess wine. Kwa hivyo mambo ambayo unasikia yanaendelea na watu ambao hawajafunguliwa ni haya. Tamaa, excess wine, revelry, I don't know what is revelry, banqueting, bashes, abominable idolatries, mambo na ibada za sanamu, unasikia mtu aliyeenda kuangaliliwa. Na maandiko inasema siku hizi baada ya sisi kufunguliwa hatuendi kwa njia hizo, na ndio maana watu hutushangaa. Haya, hautaangaliliwa boma. Amen. Haya, umefungua biashara na haya angaliwa. Maandiko inasema because once we come in Christ we receive the power to become sons. Mambo haya hayafai kuwa among us ourselves. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe bado mambo haya yanatajwa ndani ya maisha yako, mambo ya tamaa, mambo ya divai au ulevi, mambo ya sherehe ambazo hazimtukuzi Bwana, mambo ambayo ni ibada za sanamu, na ibada za sanamu moja wapo inaweza kuwa ni makumbusho, maana zinakuwa ibada. Amen. Ulisa jirani yako kama anaendaga makumbusho. Amen. Unaona vile mnaidamu? Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuabusha babu aliyekufa na itini dhati. Kondoo inachinjwa na damu inamwagwa kwa kaburi. Sasa mimi nataka niulize, babu na alikufa ni nini hiyo mnamwagia damu kwa kaburi? Si ni miungu mnaabusha? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kama bado unashirikishwa hizo vitu na sherehe zingine Mungu haonekani. Zile sherehe watu wanaalikangwa, alafu unaona pombe na divai na vitu takataka zimejaa kwa meza pale. Unasikia Mary Andy anaambia tuombee tumeze hii kinywaji. Sasa wewe mbona huambii wewe imani yako haihusu mambo kama haya? Na niko nao hapa leo kanisani. Mary Andy anaombea baba, hata si hiyo utaomba kama gani? Baba bariki. Bariki nini? Bariki hii kinywaji. Wakibunu isi waharibikie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Alafu kisani unakuja hapa unasema nilikuwa nyumbani. Ulikuwa wapi? Ulikuwa nyumbani. Na lakini hautuambii kuna vitu tulifanya ambazo ziko kinyume na imani. Mambo haya ndio Biblia inasema tuachane nayo. Mambo ambayo yanafanywa na watu wa mataifa, kama tumeokoka tukatane nayo, maana sio mambo ya watu wa imani. Amen. Hallelujah. Amen. Wacha ijulikane wale ni moto. Yes. Wacha ijulikane wewe umeokoka. Yes. Wacha ijulikane wewe imani yako hairuhusiwi mambo mengine. Amen. Hallelujah. Amen. Lakini tunawashirika siku hizi Wakristo ambao hawako moto na hawako bariki, wako fufu. Biblia inasema Mungu atawatema na kufanya dunia. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kanisani sana? Utakuja? Bwana, mnainamia chini hivyo. Msiinami tafadhali. Hii safari ni kusaidiana hapa na pale. Sini kweli? Yes. Amen. Amen. Mimi naulisa jina yako haima. You know, you are called Joseph. Mbona tabia zako sio kama ya Yusufu? You are called Joe. Mbona tabia zako sio kama za Yohana? Can I say this? You know some of these churches you see around ambao hizi kataa roho. Musungu alikuja akasema msiwapatie masharti mingi. Wacha wakunywe. Wakunywe kidogo. Sawa sawa. Hiyo wasiende. But I want to say this. Amen. Hata ni mwingine nisikia akisema, unajua yetu hainanga mambo mingi. Amen. Ambia jirani yako angalia mbele. Unajua yetu hainanga mambo mingi. Unakunywa katoko. Ya kukonja tubu. Kwa niyo kuna ngoja ya tubu. Biblia inasema walevi hawana sehemu huko. Washerati hawana sehemu. Wezi hawana sehemu. Wachawi na washirikina hawana sehemu. Kani pastor, si utapoteza washirika? Hapana, sipoteze. Ninajua Mungu anatawasaidia. Amen. Lakini tuambianeni ukweli wapendwa. Maana the reason why unaona watu hawabadiliki ni kwa sababu hata Mungu wamemchukua kijuujuu.
wanaenda makanisani hawajaacha tabia za tamaduni za kwao. Mtu anahirisi kwa kiuno na anaitwa Mary. Mtu anahirisi kwa kiuno ya kushika wanaume zinyi wanaume gani? Au hamvizo hirisi zinakoga za kushika wanaume? Nisikia kumbini akisema ati yake ni ya kushika bwana yake. Kale mshenzi wina gani? Bwana yako na kushika na akidari kwa juu. Ya? Ati ndio sasa ati udidisha pesa anakupatia na wale. Kwani pesa ndio kila kitu? Bwana Yesu asifiwe. Na wengine unakuta wako kwa kwani. Bwana Yesu asifiwe. Kilisi wapi? Na ninaomba siku moja uagume hapa chini ionekane. Katika jina la Yesu. Uagume hapa ionekane. Tujue tabia zako za usiku. Haleluya. Kama nikuokoka okoka. Kuwa moto. Wacha kuwa fufufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda Yesu? Kusema unajua hii dunia ukiokoka sana utalala jaa. Kwani hivi mimi nashangaa na watu. Na watu wengi wataenda jahanamu kwa sababu ya hii tubu hii. Tunajua ukiokoka sana hii dunia utapata. Nimwambie hii miaka tunakaa ni kidogo sana. When you shall leave the body ndio utajua hata zile ulipo. Wacha niwaambie, unaweza kuweka bidii utafute na ni mzuri kutafuta. Amen. Wakati utawekwa kwa kaburi, wengine hata miezi sita haitaisha. Wewe utawaka. Huyu kundi alikuwa anatukazia sasa sijaoge. Na hiyo unaoza wapi? Kwa kaburi. Na pia jirani yako ongoka vizuri. Tumikia Mungu na moyo wako. Serve the Lord. Hallelujah. Shadrach, Meshach and Abednego, they told the king, let it be known concerning this matter. Hatutainamia miungu. We shall serve the Lord alone. Know who you are in Christ. Know what God looks at you and see. Mungu anakuona kama mwana, sio mtumwa. Amen. Mungu anakuona kama mtumishi, sio mtumwa. Hallelujah. Don't become the slave of man. Become the slave of Christ. Hallelujah. Naongea hivi kwa sababu kuna watu wamekuwa slaves of people. Amen. Wanajua kwamba wewe akikupigia simu, hata kama ni wizi utashirikishwa na umeokoka. Unatishatishwa. Unajua babu alisema sijui nini. Waambie nini na babu yetu tu. There is no connection between the living and the dead. Yes. Unajua nyanya yako alisema sijui nini. Please give me a break. I'm a new creature. Yes. Nimefanyika kiumbe kipya. Hakuna uhusiano baina yangu na waliokufa. Amen. I love that they were my forefathers and my grandmothers. But they left us. They are not among the living. Amen. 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 Wanaishi wasifi. Amen. Ndio maana huna nguvu ya Mungu. Si kweli? Watu wengi hawana nguvu ya Mungu wanatembea. Anaenda kuka ile tai pande hii au pande hii. Kule kuna uzito. Especially uzito wa pesa na tupu. Yona pande hii ndio kuna baki. Wacha tuwanachani na Yesu kidogo kwanza tukule mali. Amen. Badala ukule mali na kukula. I love Jesus. Amen. Amen. So how can I be faithful or true to myself? Let us now write. How can I be faithful or true to myself? I remember there is a time. Nikiwa kwa kampuni nafanya kazi, kulitumwa nje ukasupply mizigo mahali. Na muhimu pale akaniuliza hivi, wewe ni kabila gani? Nikamwambia ni Mkikuyu. Wengine wakanichekelea vibaya sana na yeye akakasirika, nikashindwa kwa nini anakasirika na yeye ni ameniuliza. Au wengine wakaniambia hakujizi kabila, anauliza wewe ni kampuni gani? Sasa yeye anauliza kabila lakini yanamaanisha kampuni. Sasa nilikuwa nafaa kumwambia mimi ni wa kampuni ya Orpa. Sasa nilimwambia mimi ni Mkikuyu. Na anajua tabia za Wakikuyu akakasirika vibaya sana.
Bwana Yesu asifiwe. You see, being threatened mentally. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kabila gani? Sema mimi ni wa Yesu. Amen. Mimi ni wa kabila la nani? Wa Yesu. From the tribe of Judah, we are royal priests. Okay, number one, how can I be true to myself? Number one, you must know your identity and purpose in Christ. Lazima ujue kitambulisho chako kamili kinasoma nani. Amen. You must know your identity and purpose in Christ. You know your identity and your purpose. Purpose is your, why are you on this earth? How uko hapa kukula? Ulikuja hii dunia ufanye nini? Mungu alikuita ufanye nini? Ulizaliwa ufanye nini? Au wewe kazi yako ni kujaza dunia pia? If you are going to be true to yourself, you must know your identity and purpose in Christ. Jeremiah, I know you before you were formed in your mother's womb. I ordained you as a prophet. Amen. So Jeremiah, in everything you do, let it become your priority, being a prophet. Amen. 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 Now, your purpose gives you value. Amen. Unajua your purpose ni kupatia value. Malika, you are as valuable as your purpose on this earth. Amen. Amen. Wakati nilikuwa tunatumia hii kitu. Si mnakumbuka hii? Hii inaitwaje? Sanitizer. Sasa hii tunaitumia. Si sana, si ni kweli? Na kuna mahali tazaulika. Maana the purpose was to sanitize. What we were sanitizing is almost over. Right? Kwa hivyo this one become valueless, valueless. It is no longer in use. Lakini kuna wakati hatungefungua hii kanisa bila hii. Ah, situogee. Watu wengine wanasema, "Ninajua mimi watu wananichukia." Sijui hakuna mtu ananipenda kwa sababu hakuna kitu unawapea. Na sio pesa. When you give people your vision and your purpose, you become important. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana watu wengine wanauliza, "Mimi sijui watu wananichukia nini?" What, how valuable are you? Wewe ni muhimu kiasi gani kwa hii dunia? Eh? Ifanyeni namna hii. Abia jidani yako become important. Amen? Amen. By discovering your purpose on earth. Somebody say that money is a reward of serving. Can we say it? What is money? Reward of serving? Problem. What problems are you solving in people's life? Tukitaka kujengewa, nani hajui baba they say ya tajenga? Eh, sini kweli? Yes. So ikifika ni mjengo, hata mimi nakaa chini na kuuliza mkubwa hapa inaingia kangapi? Ni kweli? Na yeye nikifika nikubina mwambia dugu. Salama. Because that is my aim. You are as important as you are purpose. Lakini kama kazi yako ni kukula tu na kubeg. Somebody say you never become rich by begging. Now most people are beggars. What problem are you solving in the society? Me, I'm solving the problem of the heart and the mind. I want to show people we can become. Amen. Huenda nisipatie pesa, but if I unlock your nut, zile uliambiwa na nyanyi you are good for nothing, nikuonyesha you can become. I have given you something that is valuable than money. Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So how do I become true to myself? Nimesema number one ni gani? Please say it. Si mumeandikwa hapo. Si usome hapo. Eh? Know your identity and purpose in Christ. Amen. Hallelujah. Haujawaiona mtu dangerous kama mtu amejelewa ni nani. Si ni kweli? Jeremiah, you can lie to people one and two times. But the moment they know, you have lost them. Amen. Watu wakijita kwa waeleri ya kina nani? Huyo mtu ni dejala zile huja waino. Na kiyo mana shetani anatakata watu wakae without information. There are seven mountains, it is known, there are seven mountains that govern earth. One is the mountain of media. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Do you know the purpose of media? It is shaping the mindset of people by information.